Kulia, chukua, kunwa raka raka. Yule mshenzi ashaondoka. Kunwa raka raka. Hey, wewe. Nakumbuka vizuri sana. Wewe unaona, napiga simu sultana, nakupenda. Ukiwa mbali mimi nateseka, kumbe mshenzi anadanga. Na ukikata simu anacheka, sultana Ngoje hapa kijijini amekuwa anajifanya iza kufanya vile anavyotaka yeye. Leo mimi najiuliza mengi. Sultana nani anipendae? Ninapata uchizi. Jamani nani aniwazae? Yote sawa nishachoka kuwa royu. Sultana wajua nipenda utajiju. Misiwezi lia bure na wetu. Heri nijidangie jibabu babu. Naam. Sultana, Sultana, Sultana.